wa kaunti ya Bungoma. Kwanza nashukuru watu wa Bungoma kwa kunipa nafasi hii. Kwa hivyo leo nimekuja kuona hospitali yetu na nimefurahia na yale ambayo nimepata. Kuna changamoto nimeelezewa, mambo ya nurses, mambo ya x-ray na mambo mengine ambayo tukishasetu tutashughulikiwa. Tutashughulikia pia, nimeona project yetu ya kuleta vitanda 100 pia inaelekea kwa njia safi. Wamesema miezi mitatu itakuwa tayari, tutazidi kukuja ili kuhakikisha kwamba kazi nzuri inafanywa, tusaidie watu wetu. Kwa sababu tumesema kaunti yenye watu wana afya ni kaunti ambayo pia ina utajiri. Kwa hivyo tunataka watu wetu wawe na afya. Kila sub county itakuwa na hospitali kama hizi ili tudecongest ile iko Bungoma. Pia nimesema kwamba nimeunda jopo la tatu ya watu tano tano ambao wanahitaji wanipe report kwa wiki mbili. Ya kwanza ni kuchunguza masuala ya scholarship, sababu tumekuwa na malalamishi kwamba kuna watoto wengi sana ambao wanatakana kwa scholarship hawajarudi shule. Tuangalie kama kuna pesa ya kuweza kuwagharamia. Lakini la msingi ni kujua ni wakina nani wana benefit, inaenda kwa shule gani. Hiyo report nitahitaji kwa wiki mbili. Kuna ile nimepata lakini bado tunachunguza chunguza. Ya pili ni jopo ya kuangalia masuala ya pending bills, wale wamefanya kazi na wanahitajika kulipwa. Ndivyo zungumza hivi jana, deni ilikuwa ni karibu bilioni 1, both recurrent na development. Kwa hivyo nataka tujue hii miradi kweli ilifanywa ama ni ghost projects. Lakini kama wale wamefanya na wamefanya kazi ya haki, lazima walipwe kwa sababu wamechukua maloans na vitu kama hizo. We must pay them their pending bills as a first priority. Deni ya tatu ni kuchunguza masuala ya wafanyikazi wa serikali wa Bungoma, kwa sababu kuna wale ambao wamekuwa kashos karibu miaka 4. Koti ikaamua kwamba waajiriwe. Na wakati huo kuajiriwa, kuna wengine wakakuja wakaongezwa. Kwa hivyo pia nimeunda jopo ya kuchunguza ni nani genuine casuals, nani yako na makaratasi ya kutosha, ili tuweze kuzawadi wale ambao wanahitimu, wale wanahitajika kushughulikiwa. Kwa hivyo hiyo report pia nitakuwa natarajia na itasaidia kuweza kuweka kaunti yetu kwa laini, kwa barabara ile ambayo inataka kwenda mbele. Sisi hatutafuti makosa kwa mtu, nataka tu kufanya kazi kuhakikisha kwamba wale ambao walifanya mahali walifikia, mimi nachukulia hapo kuendelea mbele. Mimi sio mtu ya kuangalia kioo ya gari, naangalia ile ya mbele. Ile inasaidia tu kuangalia kama kuna gari nataka kunigonga, lakini my focus will be going forward.